Kama ndo unatusikiliza kwa mara ya kwanza, umejiunga katika mfululizo na mwendelezo wa kitabu kinachoitwa Kiu ya Mabadiliko. Ni kitabu ambacho kitakupa picha kubwa ya maisha, kisiasa, kijamii na kiuchumi. Karibu sana. Ungana na Moja Zaidi. Moja Zaidi. Ni asubuhi na mapema, kiongozi mkuu wa nchi ya Malinyi, Mheshimiwa Palala, anawatangazia wananchi wake janga lililoikumba nchi yake. Janga hilo ni uhaba wa vitu muhimu, kama vile uhaba wa vyakula na mafuta. Hivyo, husababisha hali ya maisha kupanda maradufu. Palala, ndugu wananchi wenzangu, kwa heshima na taadhima na watangazia leo kuwa nchi yetu tukufu tuliopewa na Mwenyezi Mungu inakabiliwa na uhaba mkubwa wa vyakula, hasa sukari na mafuta. Ananyamaza kidogo, kisha anaendelea. Hivyo, kusababisha hali ya maisha kupanda sana. Na waomba wananchi wenzangu mtulie. Serikali yetu itajitahidi kurudisha hali hii katika hali yake ya kawaida. Anatulia na kuchukua leso yake. Anajifuta usoni. Kisha anakunywa maji kwenye glasi aliyokinywa. Sasa, huyu jamaa anasema, wananchi tutulie, serikali inajitahidi kupunguza hali. Mbona asemi? Itachukua juhudi gani kuondokana na tatizo hilo? Anamwangalia rafiki yake Silvanus. Vijana tuamke, nchi inaibiwa. Oh. Silvanus. Tulia kijana, sio na haraka. Kama maji masika fuatayo mkondo, tuliza boli. Eliakim. Tulia wapi bwana? Tumeshamzoea huyu kiongozi. Naweza kusema hivi, mambo yako vipi? Hapa hakuna utekelezaji wowote, hakuna utekelezaji wowote kabisa. Napoteza muda tu. Msikiliza, sikiliza, twende tukatafute hela kule bwana. Ndio kwanza tumekucha. Oh. Ananyanyuka na kutaka kuondoka. Silvanus anamzuia. Tunapigwa changara macho wewe. Silvanus. Nenda wapi wewe? Subiri kidogo tumsikilizie. Anaweza kusema jambo la maana leo. Wewe jua. Ndio Kim. Bwana mimi naondoka. Nimeshakwambia. Tumemzoea hotuba zake huyo ambazo hazina utekelezaji siku zote hivyo hivyo. Palala, juhudi zinazofanywa na serikali yenu ni kuongea na wafanyabiashara wa mafuta ili kupunguza bei za mafuta, ili wafanyabiashara wadogo wadogo hawa wafanyabiashara wadogo wadogo waweze kuuza mahitaji muhimu kwa bei ya chini na kumudu maisha. Silvanus, si unasikia wewe? Hawa wafanyabiashara wa mafuta ndio wanaotesa sisi kula adeki. Kama atafanya hivi, atapunguza gharama za maisha kinoma noma. Itaendelea. Na hii ni sehemu ya kwanza ya simulizi ya tamthilia ya Kiu ya Mabadiliko. Bado tupo katika sura ya kwanza. Na hii ni episode ya kwanza. Karibu, karibu sana. Msimulizi wako ni mimi Moffat, na mwandishi Cleopa George Mapojo. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare, a comment. Tupe mawazo yako bora zaidi ili tuboreshe vipindi vyetu kwa ajili yako. Tanzania, Mwanaafrika Mashariki, Afrika nzima na dunia. Karibu tujivunie Kiswahili, ndio duru ya Afrika.